tunajua wewe foreman. Bwana acha kunishika. Eh? Unachukua msichana unataka kuingiza kazi na sisi tumekuja kwa site mapema. Wewe ni fala sana wewe. Wewe foreman, wewe ni fala. Usichukua msichana alafu unataka wanaume. Wewe ni fala. MCM Sodas? Yes. Name for me three arms of government. Three arms of government? Three arms of government. One. Three arms of government. Number one. Three arms of government. Number one. President. No. Two. Matagome. Exodus. Three arms of government. Three arms of government. Okay, three arms of government. Number one. President William Ruto. MC Exodus. Yes. Not people in government. Three arms of government. Three arms of government. Number one. Number one. Peter Salas. Three arms of government. You know, when a government is bipartisan, broad-based government. Kwani Manchester ilipigwa tena? Ai, Manchester japigwa. Ai, Manu ilipigwa. Ilikuwa draw, ndugu. Manchester is united. Manchester ina tofauti. Manchester, hebu wale kitu dema na mbeo chali. And imagine Uchali. Wa? Uni udema na ana. Na ni boyfriend, Uchali ndo analipa nyumba. Ndio analipa hata hiyo nyumba. Madem was crazy. Lakini nakwambia madem squeeze, madem na ndo kutupanga walai. Kupanga nani? Madem ndo kutupanga. Bro, mimi dema hizi. Usikenge anasema mama. Mama sasa ndo nakushape. Mimi dema hizi nipanga. Kama ndo nalipa nyumba. Asi mimi ndo nalipa kila bili. Bro, mimi hakuna kitu dema nazania. Mimi nakwambia toka na uende. Ai, wale wewe ni nani? Bro, mimi dema hizi niambia kitu. Ana mama yangu hapa hizi ni ai, bro. Wewe unanijua kweli. Bro, mimi usoza. Ni uleta noma. Hai. So cool. Ingia tu hizo. Ingia sijafunga. Ingia tu. Yenu shia rudi. Mko na funge. Mko na funge hapa. Mambo. Popo. Sawa, sawa. Hai. Hai. Nikwambia mama ndio wewe Sharu. Hebu toa hizi miguu. Nini? Kwa nini unatandika kitanda? Kwa nini unatandika kitanda? Si kitanda si nini? Hebu amka. Let's do kitaishi aje na wewe huko. Amka. Hakuna sehemu takara mali kwa hii nyumba. Toka kwangu. Haraka sana. Meza vyombo. Hii mimi na wewe leo utanijua. Sawa babe. Utanijua. Sawa.
No. Hosanna, Alleluia, Hosanna, Hosanna, Limambo, Alleluia, Hosanna, Hosanna, Limambo, Alleluia, Hosanna, Hosanna, Maombi, Alleluia. God have mercy upon us. Guys, tap the screen, share some love guys, share some love to my roses, to my lion. And nimeona pale Freddy, thank you so much. Tap the screen. Guys, tap the screen. Show love. Kindly, mutu atume kitu maze. Hand that. Exo. Yeah. Hand that, guys. Guys, tap the screen. Tap. Sikote tu kazi, ndugu yangu. Kwani hindo shughuli utakuta mpiga tao, bro. Nini sasa? Tap tu kazi, bro. Tap the screen, guys. Guys, show your love. Hii wiki Monday to Monday. Bro, nini sasa? Azi, bro. Sote nifanye kitu nafanya. Tap job, man. Job, guys. Wewe uko na hiyo kazi. Wewe uko na hiyo kazi. Hii si kazi ya wanaume ndugu. Wewe uko na machungu bwana. Wacha mimi niendelee na maisha yangu bwana. Eh? Unasikia uchungu juu sasa nimeanza kung'ara, si ndio? Unaanza kuona sasa nang'aa. Eh? Watu waanza kunipigia simu kutoka nyumbani niwasaidie. Unalala mguu moja. Wewe machungu ndio kuna. Pesa yako unafanyia nini? Si nakusaidia nayo, si unakulanga hapa kwa hii nyumba bwana. Mimi watu wananisaidia hapa, mimi natu. Mimi hapa naweza tanganya. Mayai crate moja niko nayo hapa tunajisaidia. Si ndio wewe unaleta nini? Mimi afadhali mimi natapa. Bwana msidharau watu. Mimi siendi kaka hii nyumba. Kwani siwezi kwa room mate wako mbona? Hii tap tap screen hata President Ruto anajua hii kiti naokolea vijana wa Kenya. Deka kidogo uko live. Si ndio? Kwani si ni kazi? Si watu wanaingia live. Kwani mimi peke yangu naingia live? Hata The Rock anaingia live bwana. Tunaishi wangapi kwenye nyumba kwani? Bwana hata Babu Owino, hata Peter Salasi ako live bwana. Kila hata Pastor Ngala ako live hata mpaka Kanyari. Mimi usiniambie kitu. Nino sita jina langu. Guys, tap the screen bwana. Mtu asinibala. Mimi mtu hata ni advice. Watu wa kwenye wanakuwa kuone. Bwana shida yako ni gani bwana? Guys, don't worry. This is agent of the devil. Enemy of progress. This one was cursed. It can never grow. Bwana wewe umelaniwa kabisa. Wacha watu umeharibu leo. No.